kitunguu na hoho. Karibu tena. Asante. Mema, nikuelekeze vipi hisia zangu ili uweze kunielewa? Unataka nikwambie mara ngapi? Nimekwambia mimi wewe sikuhitaji. Shida nini? Mimi naona kama jamaa yule amwendani. Hatuendani. Yule mimi ndio nilomchagua katika maisha yangu. Yule ndio ninamhitaji. Alafu, wewe si una mkeo wewe? Kwa nini usitulie na mkeo? Acha kufuatilia watu. Unajua kwa nini nimekuchagua wewe? Kwa ni tulizo la moyo wangu. Unajua kwa sababu gani? Hapana, mimi sijui. Haujui? Kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye unanipenda sana. Unanijali. Unajua kabisa thamani ya upendo wangu kwako. Na ndio maana nikakuchagua wewe. Na ndio maana mpaka hii leo tuko pamoja tujaachana. Lakini nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi sipendi naye tuachane. Yaani tumombe Mungu penzi letu liwe hivi hivi. Sasa usije ukaja kunisaliti. Sema kweli, mimi nakupenda sana. Na nakuahidi sitakuja kusaliti. Maisha yangu yote sitakuja kusaliti wewe. Na namuomba Mungu sana atuweke mimi na wewe. Yaani tuishi milele. Amen. Na kingine, mimi najua wewe sijakupendea ni pesa, sijakupendea chochote. Yaani nimekupendea jinsi wewe ulivyo. Unanijali, unanithamini, unanipa furaha. Hivyo tu basi vinatosha kwangu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana usije ukanisaliti. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho wapenzi wangu. Yaani siwezi kusaliti na sitakuja kusaliti. Na kuahidi. Kweli? Kweli ndio. Sasa mimi kuongopea jamani. Ni wanaume mnakuaga waongo. Mnaongea hivi afu baadaye mnakuja mnasaliti. Hamna bana. So kila mtu anakuwa iko hivyo. Mimi nakuahidi kweli, yani sitakuja kusaliti, yani sitakuja kukuumiza. Yani sitaki kabisa nione hata chozi lako linadondoka. Yani sitaki kabisa. Basi sawa, kama kweli tupinge. Tupinge. Anakata nani? Akata wewe. Ukija ukaje kunisaliti, nitakachofanya siri yangu. Kitu gani tunataka kufanya? Hamna, siri yangu, na usije kanilaumu. Imasha na sana. Kweli. Usije ukaja kuninyonga sasa hivi. Hamna. Sawa, sasa tunaelekea nyumbani, okay? Tunaenda nyumbani. Sawa basi, tuondoke. Basi nikupokee baby moyo. Nimesema niache. Una shida gani? Kuna mtu kakukwaza? Mbona umekasirika? Haupo kawaida. Hamna.
nikotoka nimefurahishwa. Na ndio maana niko na hapa. Nasibadilisha nguo kaoge. Uniache, sijisikii kuoga leo. Na sitaki kuoga. Basi sawa, kama hujisikii kuoga sawa. Naomba nikuandalie chakula mume wangu. Nimekupika chakula kizuri leo. Sijisikii njaa. Kwani wewe leo una shida gani? Kila kitu nimefanya kwa ajili yako na unasema hutaki. Una shida gani leo mume wangu? Odi. Karibu, nakuja. Habari ya saizi? Salama. Eleza shida yako. Nimekuja hapa. Nimekuja kusalimia. Ala, nimeona nisije hivyo hivyo. Nimekuja na vizawadi. Hivi hapa. Hivyo mpoka. Mbona hujiheshimu? Na inavyoonekana wewe hutaki wewe heshima yangu mimi. Sasa unapokuja hapa na unajua hapa nyumbani kwangu naishi na mpenzi wangu. Hakija kikukuta. Unajua yeye atanifikiriaje mimi? Nisikilize vizuri. Nilishakwambiaga. Mimi wewe sikutaki. Na sikupendi. Na wala sitokuja kukupenda katika maisha yangu. Hivyo basi, chukua huo uchafu wako. Ondoka nyumbani kwangu. Wewe si una mke? Hebu mpelekee mkeo hivyo zawadi. Unajua kama akifurahi mkeo na wewe unapata sababu. Toka nyumbani kwangu. Ila mimi nimekuja tu kukuletea zawadi ili ujue nakupenda kiasi gani mimi. Huyu jamaa unaishi naye, hana lolote. Basi naomba upokee hata zawadi zangu ili mimi mwenyewe niwe na amani. Niwe na furaha pia. Unielewe. Unataka niongee kwa elfu kubwa? Nikuitie mwizi? Ili waje kukupiga hapa ufu. Toka nyumbani kwangu. Chukua na hizo mbaliga zako, zizungushe, ondoka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Hapana. Haya, toka. Ila ambao nakupenda sana mimi. Boy, vipi? Sogea hapo. Vipi ndugu yangu, kwema? Mimi ndugu yako. Una ndugu na mimi? Sikiliza boy. Nataka nikwambie kitu kimoja. Umemwona yule Mima? Naomba uwe naye mbali. Yule mpenzi wangu mimi. Wewe hujui mimi nagaramia vipi pale. Naomba nikwambie kitu kimoja. Sitaki mazoea na sitakuja kurudia neno ambalo nitakalokuambia hapa.
Nakupa siku 3 ili uachane na Mima. Licha ya hivyo, nitakachokufanya tusije tukalaumiana baadaye. Kwanza angalia. Mtu mwenye mchafu hivi. Afu unakaa na mrembo kama yule. Yaani uendane naye kabisa. Hauna hazi ya kukaa na yule demu. Sirudi tena. Boy. Nataka nikwambie kitu kimoja. Umeona yule Mima? Naomba uwe naye mbali. Yule mpenzi wangu mimi. Wewe hujui mimi nagaramia vipi pale. Naomba nikwambie kitu kimoja. Sitaki mazoea na sitakuja kurudia neno ambalo nitakalokuambia hapa. Nakupa siku 3 ili uachane na Mima. Licha ya hivyo, nitakachokufanya tusije tukalaumiana baadaye. Vipi? Mbona unalia? Kuna shida gani? Mbona upo hivyo? Hivi Mima, nikuulize kitu. Hivi unanipenda kweli? Ndio, nakupenda. Hapana, unipendi kabisa. Unaniongopea, unipendi. Ndio natoka kazini, nimekutana na mpenzi wako njiani. Ameniambia niachane na wewe kabisa. Na amenipa siku 3 tu. Na endapo kama niko sichana na wewe, basi lote bali naweza likanikuta. Kwa hiyo muda wote ule nilipokuwa na wewe, kumbe ulikuwa unaongopea, si ndio? Na kwa nini unaniambia ukweli muda mrefu kama una mtu mwingine? Samdai. Mimi nakupenda wewe tu. Sina mwingine mimi. Na huo ukweli wewe unaujua. Sasa mpenzi wangu yupi? Mimi najua nina mpenzi ni wewe tu peke yako. Nakuomba usisikilize maneno ya watu. Na unafahamu fika kuna wengine hawapendi mimi na wewe kuwa pamoja. Kwa nini unapa nafasi? Doksa, nisikilize. Mimi siwezi kuamini kabisa hicho kitu. Mimi cha ukifanya kabisa tu ni kuwa chini mwenyewe tu kwa mapenzi yenu kama mara kwanza. Sioni haja nisije nikajaribia bure saizi mfumo wangu wa maisha jinsi ulivyo. Sam, nakuomba. Nakuomba usichukue maamuzi hayo. Samdai, niko chini ya miguu yako. Tafadhali, usiwasikilize hao. Mimi nakupenda wewe tu. Sawa, nimekuelewa, hamna shida. Basi, naomba twende ndani. Salama. Karibu. Karibu. Nishakaribia. Karibu nani? Hapa pananitosha. Nisikilize dada. Tena naomba nisikilize kwa makini sana. Naomba mkanye mumeo. Mwambie akome kumsumbua mpenzi wangu. Kwani yeye ana mkewe? Mkewe si wewe? Kwa nini anapenda kuingilia mahusiano ya watu?
Au umridhishi dadangu? Umridhishi mumeo? Sinakuuliza. Hebu dada subiri kwanza. Mimi sikufahamu, nadhani na wewe pia unifahamu. Ndio maana kwanza tumeonana leo. Kwa nini unakuja unanitukana maneno kama haya? Maneno makali kama hivyo unanitolea. Unazungumzia mume wangu yupi? Huyu naishi naye Mpoka au nani mwingine? Kwani wewe una mume wangapi? Si mmoja. Huyo. Hakuna mwingine. Mwambie akome. Kama alivyokoma ziwa la mama yake. Kama aliwahi kurudia ziwa la mama yake, arudie tena kufanya kitendo. Kitakachomkuta tusije tukalaumiana. Unaangalia nini? Kwani unaangalia nini? Naangalia unachokiangalia wewe. Na kama ungekuta mimi naangalia X hapo. Kwa hiyo bado unaangalia hivyo vitu mpaka sasa hivi. Hujaacha tu. Wewe baba kiboko. Acha nikata mwili, niache. Afu mume wangu. Kuna kitu hebu naomba kwanza nikuulize. Au nikwambie tuongee, yani kifupi tuongee mimi na wewe. Jambo gani? Mchana kama inaenda jioni fulani hivi, kuna binti alikuja hapa nyumbani. Binti mwenyewe, yani alivyo, sio mrefu sana, sio mfupi sana, sio mnene wala si mwembamba. Yupo tu kawaida hivi. Amenilalamikia kwamba mume wangu mimi ambaye ndio wewe ya hapo Mpoka, unasumbua sana familia yake. Yaani unamsumbua yule dada, unamtaka kimahusiano, unaharibu mahusiano yake ikiwa yeye ana mpenzi wake na anampenda sana. Amelalamika sana sana sana. Nikasema lazima nije niongee na wewe. Unamfahamu yule dada? Simjui. Humjui. Haya, hiyo picha ulikuwa unaangalia nani? Si ndio dada huyo? Au mimi nimemwona vibaya? Nimekwambia simjui. Na wewe unamwangalia kwenye simu ni nani? Kama humjui. Kwanza sitaki usumbufu. Nataka nilale. Vipi mshikaji? Kama kawaida. Naona sana usi. Unajua nini? Mimi nimekuita. Kuna jambo nataka nisaidie. Maana linanimiza sana kichwa. Jambo gani? Kuna demu mimi nampenda sana. Afu istoshe nishampelekea sana vizawadi yani. Anavikataa, vingine ananitupia. Kuna jamaa ndo anakaa naye magetoni. Na ndo anamfanya achanganyikiwe kabisa yule demu. Na asinisikilize mimi. Sasa kuna kitu hapa nataka unisaidie. Kuna msaidie vipi? Sijakuelewa, sitakupata. Nataka kuna muda fulani hivi wewe jamaa anakuwa anaenda zake kazini mida saa 7. Nataka twende ufanyeje ujue? Uende pale ufanye kama unamtongoza nini? Unamshikashika, unamkumbatia au unampiga mabusu. Mimi nitakuwa sehemu nimetulia, nachukua ka video ili nimpelekee wa demu wake. Yaani niwafarakanisha, ni wagombane. Ili mradi mimi nikae kwa yule demu. Je, jambo hilo utaliweza? Na bali toke. Tila unajua nini? Wanipoza vipi? Unajua hapo wenyewe. Hiyo kazi sio ndogo mwanangu.
Penda kujibebisha bebisha. Wewe mtondosha kama mtu akupiga makofi barabarani. Anipangilie hivi inakuwaje? Naelewa. Hilo wewe usiwaze. Jambo hili kama umelifanikisha vizuri na kwa weledi, mimi nakugea 50. 50 mwanangu. 50. Utacheza kama Pele. Iwe elfu 50 kulala naye kumshikashika tu. Yaani 50 ukifanya kazi yangu vizuri yani mpaka yule fresh. Mimi nakugea elfu 50. Imeisha hiyo. Yaani ukisikia kulala maskini kwa mkataji ndio ipo hivyo. Kwa hiyo inakuwaje? Muda wenyewe ndio huo. Twende. Poa. Poa. Hapa ndani kwangu sasa hivi yani pamegeuka uwanja wa vita. Mume wangu simuelewi hata kidogo. Yaani anapoondoka aenda kazini ni amenuna, anaporudi ni amenuna. Sielewi shida ni mimi ama shida ndio kazini kuna watu wanakukwaza. Simuelewi kabisa. Hatuna maelewano mazuri. Umfanyie lolote lile. Hataki. Nampikia chakula hapa ndani, hataki kula. Namwandalia maji ya kakoge. Hataki. Yaani ni mtu ambaye anakisani sana. Sasa nashindwa kuelewa. Hata kama mama kuna makosa ya kazini, yaishe kule kazini. Mimi najua mtu akirudi ndani kwake ndio sema kupata faraja. Ila sio kwa mume wangu. Yeye ni muda wote yuko ananuna na kisilani. Sijui sasa ana shida gani. Nashindwa kuelewa mama. Mwanangu yamekuwa hayo. Sasa kwani mumeo ulishakuuliza shida gani ambayo ana tatizo? Namuuliza kila siku naongea naye ni kama wimbo wa taifa. Hanijibu chochote zaidi ya kusema ni muache. Kwa hiyo wewe ukachukua maamuzi gani kama umemuuliza na ukatalia kwamba ulichukua maamuzi gani? Mimi nimevumilia lakini mwisho siku nimeona nikuite mama, wewe ni mtu mzima. Wewe ni mama yangu. Wewe ukaniambia chochote kile ambacho nitafanya au hata ukaongelea wewe kama mtu mzima ili mradi ile swala liishi. Kwa sababu sijui hata kosa langu ni nini. Pengine labda nimemkosea. Angeniambia lakini hasemi chochote zaidi ya kuninunia. Nimefikia hatua hiyo. Sasa nikwambie kitu. Umesikia mwanangu? Yule mume. Unasikia? Huwezi jua huko anakokwenda na mambo mangapi yanafanyika. Wewe huwezi kujua, unatakiwa kufuatilia ili ujue kuna kitu gani hapa au kuna mengine yapo. Mama, nimekumbuka kitu. Kuna siku kuna binti alikuja hapa nyumbani. Alilalamika sana, anadai kwamba mume wangu anasumbua sana familia yake. Yaani kifupi mume wangu anamtaka yule binti, anamharibia mpaka kwa mpenzi wake. Yaani kuna namna mume wangu anavuruga sehemu nyingine kule. Yaani kuna mtu anahisi amempenda sehemu nyingine. Lakini sina uhakika na hilo. Hauna uhakika na hilo? Hata wewe utafakari. Huyo mpaka anakuja kuniambia neno. Kuna jambo labda. Sikia mwanangu. Sijui mwanangu shida gani. Wenda huko ndani mumeo kuna vitu unafanya. Na ndio maana mwanaume anakasirika. Sikia. Unatakiwa uwe makini sana. Sisi umeona tumefikia umri huu. Tumeona mengi, tumesikia mengi, lakini unapoona mume wangu yuko tofauti, mimi najishusha. Siwezi jua unampokea vipi mume. Sitaki kunichosha na maneno yako. Nisione kama baba yangu ana shida. Basi mama, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi. Uenda kwa yule dada tu alikuja ili atufunge labda na mume wangu. Kwa hiyo kuna vitu nitafanyia kazi na imani tutakuwa sawa. Sasa mwanangu, sawa mama, ngoja basi nikutoe.
saizi? Sawa. Eleza shida yako. Nimekuja hapa. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Na huyo mtu wako anasema anakupenda sana, anakuthamini. Huyo ni muongo. Anakudanganya tu. Mwishowe atakuumiza. Unamaanisha nini kusema hivyo? Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Usifikirie kwamba mimi ni muongo. Jana alikuwa na mtu wake. Na alikuwa anafurahi sana. Na wanapendana sana. Shika. Huo ndo uhalisia na ndo ukweli. Kwa hiyo ndo iko hivyo. Kama utabaki kwenye maumivu sawa, na kama utakuja kwangu ili upate furaha zaidi pia sawa. Akili kichwani mwako. Vipi mpenzi? Mbona umeona hivyo? Nilikuwa na mawazo sana. Na shida gani? Mpenzi. Niache! Kumbe ni mshenzi. Kumbe ufadhiliki. Yaani mimi nakaa humu ndani na kufanyia kila kitu na kuvumilia kila hali. Lakini mwenzangu, yani unaona kama mimi nacheza sijui, unaenda kuamua kuwa na mtu mwingine nje. Kwa nini ufanya mimi ni upuuzi? Yaani sijakuelewa bado hapo. Mbona mwanamke mwingine? Ni mwanamke gani ambao unasemea huyu? Nisikilize Samdai. Mwanamke wako unamjua mwenyewe. Sijui umenielewa. Endelea kuwa na mwanamke wako. Ngoja basi kwanza. Subiri basi kwanza. Vipi unaelekea wapi? Naelekea huko juu. Basi atuongozane basi wote. Ingewezekana watu tuongozane yote. Si ukamchukua mwanamke wako ndio uongozane naye. Mimi nina shida kuongozana naye. Ngoja basi nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua mimi unanionea sana. Hebu unaniambia eti uniongozane na mwanamke wangu. Mwanamke gani mama yangu? Mimi sina mwanamke mwingine zaidi yako wewe. Yupi sasa huyu mwanamke? Nionyeshe basi nimuone yupi? Yupi? Nakusingizia Nisikilize. Sitaki kukumalizia hasira zangu. Si umenielewa? Hapa nilipo bado na hasira. Naomba niache.
Wakati ninapokuwa najiandaa, sikukwambia kama naenda wapi, sikukwambia kama nataka niongozane na wewe, na sina shida kuongozana na wewe. Si umenielewa? Niache na safari zangu. Alafu nenda kamfuate mwanamke wako ndio uongozane naye, sio mimi. Mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Nataka nijue unanipenda au haunipendi. Nimefanya vingi kwa ajili yako Mima. Yaani nimefanya vingi ili mradi niwe na wewe. Au unataka nikufanyie nini ili ujue kabisa mimi nakupenda na nakuhitaji? Nifanye nini? Niambie basi nikufanyie kipi ili unipende? Hivi wewe, nikwambie mara ngapi kama sikutaki? Mimi wewe sikupendi. Mbona kwa kinyang'anizi hivyo? Uache kufanya hapo. Si umesema unataka kujua jambo moja ili mimi nipate furaha. Na kuomba kaa mbali na mimi. Yaani sihitaji hata kukuona. Sijui umenielewa? Sasa basi nionee hata huruma. Nimefanya vingi kwa ajili yako Mima. Hata lile tukio la video nilokuletea hapa, ili nitaka ugombane tu na bwana wako, ili mradi mimi niwe na wewe. Kumbe ni mwewe. Yaani umefanya kwa ajili ile mimi nigombane na bwanangu. Bwanangu mimi nimuone mbaya. Si ndio maana yake? Sasa sikia. Yaani hapa upate jibu lolote. Jibu lile nadhani unalo. La siku zote mimi wewe sikuhitaji. Naomba ondoka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Ondoka kwako. Yaani leo ndo nitakuitia mwizi. Umefuata nini hapa? Koma. Tena koma kuninyamazisha. Umenielewa eh? Sasa mwanangu unajielewa kweli wewe? Unajielewa? Kulikuwa kuna haja gani ya kunidharau mimi? Kunifanya mambo ambayo ya ajabu yaeleweki, kuto kuniheshimu. Ikiwa unajua yupo mtu ambaye anakupa furaha, ambaye unampenda. Si ungeniacha? Ulikuwa unaning'ang'ania nini? Kuandika talaka ulikuwa unashindwa? Nikwambie kitu mume wangu. Umenikosea sana. Ila kwa kuwa nimeitambua hili, basi sitoendelea tena na wewe. Nitajipa talaka mimi mwenyewe. Fanya maisha yako. Umenielewa? Imeisha mboga. Mke wangu. Zuu. Mpoka mme wangu. Kiukweli nimechoshwa na tabia zako. Nimeona ni bora nifanye maamuzi ambayo kwa upande wangu yatakuwa ni sahihi.
Bora niondoke kwenye maisha yako, nikaishi kwa amani nikiwa sijui kinachoendelea wala unachokifanya. Ujinga wako wote ulofanya nimekuvumilia. Umenidharau, hukuniheshimisha pale ambapo nilihitaji heshima. Uliniona mimi sifai. Lakini mwisho wa siku nimegundua ukweli kwamba mimi si chaguo sahihi kwenye maisha yako. Kama hivyo ndivyo, basi bora nikuache. Naondoka nyumbani kwetu. Uwe na maisha mema. Maana ule naibani sikusogelee na wala siongeleshi chochote. Vipi kuna nini? Hapana mpenzi. Mimi nimekuja kukuomba msamaha. Kwa sababu nimegundua kile nilichokuwa nahisi sio sahihi. Vile vyote nilivyoviona ni vya uongo. Na nimegundua sasa kwenye mapenzi kuna watu hao watatu. Wawili wapenda nao na mmoja ni mgombanishi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba nisamehe na tuendelee kama zamani. Okay. Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo ni nani ambaye alofanya haya yote? Mpaka mimi na tugombane. Ni yule yule aliyekuwa anakutishia wewe Amani. Alikuja hapa mpaka nyumbani. Akaja kuniambia kila kitu kama yeye ndo alitengeneza. Ili mradi mimi nikuone wewe vibaya. Na alitaka tuachane kabisa ili mimi niwe na yeye. Sawa basi. Nisikilize mpenzi wangu. Mimi nimekuelewa na nimekusamehe. Haya mambo ni kawaida sana. Na inatupasa sana tuwe makini kwenye penzi letu kwa sababu wanafiki ni wengi. So kila mtu anakuwa anapenda mapenzi ya mtu. Hamna. Kwa hiyo mwanzo tayari ulikuwa ushajua kosa liko wapi. Basi na mimi nitaisha kusamehe kwa moyo mmoja. Kweli? Ndio. Sawa. Kwanza ninashukuru kukuona umefika. Mwanangu alikuja hapa kunilalamikia malalamiko mengi sana juu yako. Sijui una makusudi gani na mwanangu. Naona kaongea vitu ambavyo unamtendea mwanangu. Na wewe unayajua. Sikia baba, sitoweza mimi kukuambia alioniambia yote. Wewe narudia tena kusema unayajua. Sasa nikuulize swali moja. Uko tayari kuishi na mwanangu? Au wewe ushapata mwanamke mwingine huko ndio maana unamtendea haya? Kwanza samahani. Na samahani mke wangu. Ni kweli mambo ninayomfanyia mke wangu ni mengi sana. Nimemfanyia vitimbi vingi sana. Na ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya kumwomba msamaha. Nimekukosea sana mke wangu. Naomba unisamehe. Na haidi haitajirudia tena. Najua nimekukosea sana. Ni tamaa tu za kimwili. Ndio maana ilikuwa imetokea hivi. Unakisikia unachokisema? Haya, kwa mfano sasa ndo nimekusamehe. Narudi nyumbani kwako na wewe. Ndio naenda kuishi maisha yale ambayo ulikuwa unaishi zamani. Au labda unaniahidi nini kuhusu maisha haya mapya ambayo tunaenda kuyaanza? Hivi unataka mimi nikusamehe afu tena narudiana na yule mwanamke wako? Tena nianze kuishi maisha ya hofu, maisha ya manyanyaso, uendelee kunidharau, si ndio? Nakuuliza wewe. Haitajirudia tena mke wangu. Na kuahidi. Na ikitokea ukafanya, nichagulie adhabu ya kukufa.
Utachagua wewe mwenyewe hasa utakaye. Sawa, mimi nimekusamehe kwa sababu nakupenda mume wangu. Kwa hiyo nitarudi, tutaishi kama zamani. Asante ndio. Si mnaona mambo mazuri hayataki mapepe. Nimefurahi sana wanangu. Ninawaombea mnapokwenda huko mkaishi vizuri kwa amani. Haya mengine yasiwepo tena. Umesikia watoto wangu? Haya sio mwanangu. Nimefurahi kweli mwanangu. Kipenzi changu. Mambo mazuri yanakuja kwa wakati wake watoto wangu. Babangu umenifurahisha kweli leo. Kuelewa. Mama asante. Haya tena. Haya zuri. Twende nyumbani jamani. Amsha sasa. Leo ni zuri unapenda raha mwanangu.